Sasisho la COVID-19 ili kuwaweka wafanyakazi katika sekta muhimu salama. Serikali ya Victoria imetangaza mabadiliko juu ya maagizo ya janga la COVID ambayo yataanza kutumika kutoka saa 5:59 jioni Jumatano Januari 12. Agizo hili linajibu ongezeko la hatari za kukabiliwa na COVID-19 kwa wafanyakazi wa sekta muhimu, ukaribu wao na watu walio hatarini, na hatari kubwa ya kuenea kwa virusi mahali pao pa kazi, na hitaji la kulinda ufikaji wa bidhaa na huduma muhimu. Mahitaji ya chanjo yanaongezwa kwa wafanyakazi katika sekta muhimu. Wafanyakazi katika sekta muhimu ambao tayari wanatakiwa kuchanjwa kikamilifu, lazima wapate dozi yao ya tatu kabla ya kuruhusiwa kufanya kazi katika vituo vyao vya kazi. Hii inahusisha wafanyakazi katika huduma za afya, huduma za wazee, huduma za walemavu, huduma za dharura, vituo vya kurekebisha tabia, malazi ya karantini na usindikaji na usambazaji wa vyakula. Wafanyakazi wa maduka makubwa ya rejareja pamoja na supermarket hawajahusishwa. Wafanyakazi wanaostahili dozi ya tatu ya chanjo mnamo au kabla ya Jumatano tarehe 12 Januari 2022 wanastahili kupata dozi ya tatu kabla ya Jumamosi tarehe 12 Februari 2022. Wafanyakazi ambao bado hawajastahili dozi ya tatu watahitaji kuipata ndani ya miezi mitatu na wiki mbili ya tarehe yao ya mwisho ya kupokea dozi yao ya pili ya chanjo. Kumbi na sakafu za dansi za ndani kufungwa. Sakafu za dansi za ndani, ndani ya kumbi za ukarimu na burudani lazima zifungwe kuanzia saa 5:59 usiku Jumatano Januari 12. Sakafu za dansi kwenye harusi zitaruhusiwa, lakini waandaaji na wageni bado wanapaswa kuzingatia hatari ya kuona sakafu hizo kwa ndani na kuchagua kuzifanyia nje kama ikiwezekana. Wageni kwa wakazi katika vituo vya kulelea wazee. Inaruhusiwa hadi wageni watano kwa siku, lakini wageni lazima warudishe matokeo hasi ya rapid antigen test kabla ya kuingia. Ikiwa hakuna rapid antigen test zinazopatikana kwenye kituo, wakazi hawataruhusiwa wageni wasiozidi wawili kwa siku. Wageni katika hospitali lazima wao wamepata dozi mbili za chanjo au lazima warudishe matokeo hasi ya rapid antigen test kabla ya kuingia. Wageni watu wazima ambao hawajapata chanjo kamili ni lazima wavae barakoa za N95 wakati wa ziara yao. Barakoa za kawaida za uso zitaendelea kuamriwa kwa watoto wenye umri wa miaka 8 na zaidi. Ili kuhakikisha kuwa wana Victoria wanaweza kuendelea kupata mahitaji muhimu ya chakula, wafanyakazi katika utengenezaji, usambazaji wa chakula na vinywaji pamoja na wafanyakazi wa maduka makubwa ya rejareja kama supermarket wanaweza kuruhusiwa kutoka katika mahitaji ya kutengwa kama wao wanaonekana ni watu wa karibu wa mtu ambaye amepatikana na virusi, ili kuhudhuria kazini ikiwa njia nyingine zimejaribiwa au ikiwa ni muhimu kwa wao kurudi kazini ili mahali pao pa kazi paweze kuendelea kufanya kazi na wana Victoria waweze kupata mahitaji yao muhimu. Ili kupunguza hatari, wafanyakazi walioachiliwa lazima wawe hawana dalili. Pia wafanye vipimo vya antijeni vya haraka kila siku kwa siku tano na kurudisha matokeo hasi kabla ya kuhudhuria kazi. Hawawezi kuingia maeneo ya mapumziko pamoja. Hii inamaanisha kwamba hawawezi kwenda lunch, kuchukua lunch break zao na wafanyakazi wengine, lazima wafanye peke yao na waajiri wanaomba kuwawezesha wafanyakazi hawa kuchukua muda wao wa mapumziko peke yao. Yaani ina maana waende lunch break peke yao. Na kwa kuongeza, ni lazima wavae barakoa zao na ni lazima kwa kutumia vipumuaji vya N95 au P2 ikiwezekana. Wafanyakazi na mahali pa kazi ni lazima wakubali kurudi kwa mfanyakazi. Mwisho, fanya kazi kutoka nyumbani kama unaweza. Pata chanjo yako inayoongeza kama unastahili. Ikiwa una dalili zote za mafua, usiende kazini au shuleni. Usifikirie kuwa ni mafua tu ya kawaida. Tafadhali nenda kapime haraka iwezekanavyo.